Vinicius Junior, je, ni mwathirika au kioo cha ubaguzi uliojificha Ulaya? Kwanza tuanze kwa hoja hii. Vinicius Junior si tatizo la soka la Hispania. Yeye ni kioo kinachoonyesha tatizo ambalo limekuwa likilikwepa kulikabili kwa muda mrefu. Kila tukio linalomuhusu halipaswi kuishia kwenye mjadala wa tabia yake, bali lifungue mjadala mpana kuhusu mfumo unaoruhusu ubaguzi kuendelea chini ya kivuli cha ushindani na utani wa soka. Tukio la hivi karibuni katika Estadio de Raz, ambapo mechi ilisimama kwa dakika 10 baada ya Vinicius Junior kuripoti unyanyasaji wa kibaguzi, linaongeza orodha ndefu ya matukio yanayomkumba tangu ajiunge na Real Madrid miaka 4 iliyopita. Hii inatajwa kuwa mara ya 20 kwake kudai kulengwa na misingi ya rangi. Swali la kujiuliza si kama matukio haya yote yanafanana, bali kwa nini yanajirudia mara kwa mara kwa mwanga yule yule? Badala ya mjadala kuangazia bao lake au mchango wake uwanjani, mazungumzo hurudi katika hoja zile zile. Eti alisherekea kupita kiasi, tena kwa dharau. Huu ni mtego hatari wa kimtazamo, unaohamisha lawama kutoka kwa anayefanya kosa kwenda kwa anayelalamika. Kauli za kumtaka awe na heshima zaidi au aachane nayo zinalenga simulizi kwamba suluhisho liko kwenye tabia yake, si kwenye mfumo unaoruhusu matukio haya kutokea. Historia ya matukio dhidi yake ni nzito, kuanzia kejeli za sauti ya tumbili, kauli za aende kuchuma ndizi, hadi tukio la kushtusha la mwanasesele aliyening'inizwa darajani akiwa amevaa jezi yake. Baadhi ya wahusika wamewahi kuhukumiwa, lakini mara nyingi adhabu zimekuwa ndogo au kesi kufungwa kwa kukosa ushahidi wa kutosha. Mfumo wa kisheria na nidhamu ya soka umeonekana kuchelewa na wakati mwingine kusuasua. Mabadiliko fulani yameanza kuonekana, kama hukumu ya kifungo cha mashabiki 3 kufuatia tukio lile la Mestara, au kukamatwa kwa watu waliodaiwa kuendesha kampeni za chuki mtandaoni. Hata hivyo, hatua hizi bado zinaonekana kama majibu ya matukio makubwa, si mkakati wa kudumu au kuzuia tatizo. Kinachofanya mjadala huu kuwa mgumu zaidi ni namna Vinicius anavyojibu. Wapo wanamuona kama mwenye kiburi au anayechochea, lakini mtazamo huu unaweza kupuuzia hali ya kisaikolojia ya mtu anayokumbana nayo mara kwa mara na mashambulizi ya kibaguzi hadharani. Mwanasaikolojia na mwanafalsafa Frantz Fanon aliwahi kueleza mzigo wa mtu mweusi kulazimika kupambana mara 2 ili kukubalika. Kwa muktadha huu, hasira au majibu makali yanaweza kuwa si uchokozi, bali ni kinga. Pia kuna dhana ya ubaguzi bila wabaguzi, mfumo ambao hautambuliki wazi kama wa kibaguzi, lakini unamlaumu mwathirika kwa namna alivyoitikia badala ya kushughulika mizizi ya tatizo. Kauli za wanahabari au wachambuzi wanaomtaka aache kuzungumza na acheze tu zinaweza kuonekana za kawaida, lakini zinafanya tatizo lionekane dogo au la kibinafsi badala la kimfumo. Leo Vinicius Junior amegeuka kuwa zaidi ya mshambuliaji wa pembeni mwenye kasi na mbwembwe. Amekuwa ishara ya kimataifa ya mapambano dhidi ya ubaguzi katika soka. Hili si jukumu alilochagua rasmi, bali ni jukumu alilolazimishwa na mazingira. Na kuacha na hoja moja nzito, swali la msingi halipaswi kuwa kama Vinicius anapaswa kubadili tabia yake. Swali linapaswa kuwa, je, soka la Ulaya lipo tayari kubadili mazingira na mfanya awe katika hali hii mara kwa mara? Mpaka hapo, kila bao lake litaendelea kuambatana na mjadala wa rangi, na hiyo ndiyo hasara kubwa zaidi katika mchezo wa soka ambao dunia ya kisasa inaendelea kupitia. Ni Gerard Christopher, mwana wa Kadinya.